hautawahi pungukiwa siku nyingine yoyote, hautawahi ishiwa siku nyingine yoyote. Ukishiriki meza ya Mungu huyu, hii kiti chako ambacho umepewa ni chako, imeandikwa jina lako. Angalia vizuri, usikalie cha mwingine, alia chako, maana mapochopocho yako yametengenezwa katika kiwango kinachoenda kusudi ladha ya mate ya kinywa chako. Kwa hivyo ninanyenyekea sana mbele za mkono wa Bwana wa kuume, na ninaomba tuungane pamoja katika ombi hili fupi tunapoenda kuingia katika awamu hii ya kusikiza mausia ya Mungu kama neema yake inavyotuwezesha mchana huu wa leo. Chukua tu dakika moja mbele za Mungu, ukamuombe Bwana akusaidie na anisaidie, kwamba tunaenda kuingia katika mausia ambayo yanahitaji hekima, mapenzi na mafufuko ya Mungu tu, tuweze kusikia makusudi ya Bwana jinsi anavyoyaachilia kama yalivyoandikwa katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe kabisa, maana ni jina kuu zaidi ya majina yote. Sio jina linalotafutwa katikati ya majina mengine, ni jina lililo juu ya majina yote, jina la utawala na ufalme wa hili jina hauna mwisho. Sisi tuko katikati ya uzao na kizazi ambacho umekiweka ili mkawe ushuhuda katika ukubwa na utukufu wa jina hili. Ninanyenyekea mbele zako Bwana, naomba neema inayotosha gharama hii, maana mtakatifu umeniweka kwa sababu ya nafasi hii. Katika mkono wako wa kuume ukatubebeshe na ukatusaidia, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Baba, ninasema asante. Wewe ni Mungu na ukuu wote una wewe. Ninaomba sana kwa neema ya hii Mfalme, uruhusu manyunyu ya kuweza kupanguza akili na mawazo na viungo vya mwili, kwamba tutakuwa katika umacho na umakini wa kulisikiza hili neno. Roho Mtakatifu uelezaye makusudi ya Baba katika undani, na kusihi sana nikishuka chini na kunyenyekea, wewe uchukue nafasi ya utukufu wote kwa ajili ya kulikuza kanisa lako, maana unajua mahali tulipo na mahali tunapostahili kusonga. Sasa hivyo Mwokozi, tunajivika mbele zako Mungu wangu, katika unyenyekevu wote shikamanisha wingu lote liwe katika utukufu wa nguvu zako, ili kwamba tuhifadhiwe katika mkono usiopungukiwa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Karibisha jirani yako kwa niaba yangu, mwambie ndugu Joseph amekusalamia. Hakikisha unaongea na jirani yako kwa niaba yako tafadhali. Ndugu Joseph amekukaribisha kabisa na hana ubaya wowote na wewe. Karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Haleluya. Sasa walioketi wasimame na waliosimama waketi. Hello? Obedience is key. Ninawapenda nyote kwa jina la Yesu. Amen. Nichukue viti vyetu tafadhali. Kwa dakika moja tu ninaomba niweze kuwapa salamu za wapendwa wa kanisani nyumbani. Nimeongea na wao kwamba leo nimepata nafasi na fursa naenda kushiriki Pentecostal Family Church Nairobi. Kwa hivyo wakasema wape salamu, pokeeni salamu zao. Kwa jina la Yesu wanawapenda na wanashaukia kwamba mojawapo ya hizi siku nzuri tutapata nafasi ya kuweza kuonana uso kwa uso. Amen. La pili, nimetembea na kijana wangu ambaye tuko na yeye mahali hapa. Tutaomba tafadhali ya wasalimu kabla sijaanza neno. Karibu baba. Nisalimu tu kanisa kwa njia yoyote ile tutakayowezewa. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Gabriel Yungu, baba yangu mdogo, Jina la Bwana litukuzwe. Kwa ukumbusho, kwa ufupi, nimewahi kuwa pamoja nanyi tukaweza kujifunza mambo machache, hata pamoja na yale ambayo nami nimejifunza kwa kushiriki kwangu ibada mahali hapa, na imekuwa ni hatua nzuri, hatua ya kipekee ambayo nimeona Mungu akiendelea kukuza moyo wangu katika ukuu zaidi, ili kwamba imani yangu iendelee kukua, tumaini katika Kristo liendelee kusimama na niweze kujengeka katika msingi ulio imara. Maana Yesu aliliambia kanisa ya kwamba kila anayesikiza maneno yake, yani maneno yake, na kuyaweka katika utendaji. Unaona hizo hatua? Hatua za kwanza ni kufanya nini? Naongea na mtu kanisa? Yes. Hatua ya kwanza inayointroduce katika maisha ya kiroho ni kufanya nini? Kwa hiyo usikivu ni kitu cha muhimu, tena ni kiungo cha thamani sana. Hata nyumbani mtoto ambaye hakusikizi hampata nani? Ndio mara mingi mnafarakana, unapata manyaunyo zinafanya kazi, mara matusi, mara kidogo mtoto leo amekasirikia, ama anaona kwa sababu amekosa kufanya nini? Na mwandishi wa Mithali anawaambia kijana yangu, sikiliza mausia yangu, maana ninakupa mashauri mema. Haya mashauri yatakulinda na muharibifu. Ndiyo afya ya mwili wako. Masikio yangu yanakupa afya ya nini? Ya mwili wako. Kwa hivyo usikivu mzuri ni kitu ambacho ni kiungo ama madini mazuri sana ya kuweza kukufanya mahali ambapo umesimamia katika mgao wa neema ya utukufu wa Mungu ya kuzalishia matunda, na yawe ni matunda ya kudumu. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa katika hatua hii ninamwaminia Mungu kwa maandiko machache kwa muda ambao Bwana atanisaidia, ama mengi akipenda, kulingana na fursa ambayo Jehova anatusaidia, tutaweza kuyaangalia mambo machache ambayo yanahusiana na imani. Maana imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, uhakikisho wa mambo yanayotarajiwa, hayajatokea bado, lakini unayatarajia, umepewa kuyajua, kuyaelewa kwamba yapo, na bila shaka kwenye hatua zako za kusonga kwako katika maisha haya utayafikia, ama unaenda ukiyafikia. Imani ndiyo kazi kubwa ambayo Mungu amekupatia kwamba ukaweze kuifanya. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Imani ndiyo kazi kubwa, kazi ambayo Mungu amekupatia uifanye chini ya jua. Wakati mmoja Yesu akifundishana, kuna wapendwa walienda kumwambia Bwana, tutafanyaje ili tuzifanye kazi za Mungu? Haleluya. Yesu akawajibu akamwambia, kazi kubwa ambayo mko nayo kufanya ni kuamini yeye aliyetumwa na yeye. Sasa unaweza kuona kwamba wewe ni mshirika wa kanisa hili ama lingine lile, mahali popote pale, ukaweza kuona viwango ama mahali ama umbali ambao Mungu amekuleta, na hata mambo ambayo Mungu ameyafanya ndani ya maisha yako, ukaweza kujijaza katika akili zako ya kwamba sasa unastahili nafasi fulani. Hata kuna wapendwa ambao wengine, sisemi wewe, lakini wengine, mimi na wewe tukiwa moja, sio? Wengine si mimi na wewe tukiwa moja. Unaweza kuona kwamba labda mama pastor hafanyi kazi fulani vizuri,
mimi ningelipewa hiyo nafasi. Mimi ningelipewa nini? Ningelipewa hiyo nafasi. Ningelifanya ABCD. Nikafanya hivi na vile na vile. Haleluya. Wazo la kimwili ama mawazo ya kikawaida yakaweza kukudanganya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukaweza kupata kwamba nafasi ile mahali amewekwa pale na Mungu. Ilikuwa hapa siku moja mtumishi wa Mungu akiwa akifundisha fundisho hili kwamba usitumie fursa ambayo umepewa kupatikana labda uweponi mwa Mungu kwa kibali fulani, ukaigeuza katika mawazo ya kimwili ya kujitakia madaraka, kwamba uwe mwenye unaweza kujua msingi ambao umeusimamia, imani ambayo iko ndani mwako. Yaani imani ni kule kuwa maisha yako unafanya juhudi ya kuyaweka sawa na Mungu, unayaweka sawa na Mungu, ili Mungu anapokutazama unapata kibali mbele zake, kisha kila utakalolifanya litakuwa linaweza kuleta manukato, yanakuwa ni dhabihu ambayo inampendeza Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Uangalie vile inavyosema katika Warumi 12 sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema namna gani? Warumi 12 aya ya kwanza na ya pili. Tafadhali msomaji kwa haraka. Tasoma kwa imani. Amen. Kitabu cha Warumi 12:1 inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Jina la Bwana litukuzwe. Unaona sasa hivi majira ambayo yanakutambulisha mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya. Amen. Sote tumeingia ili tuweze kumpa Mungu ibada, si ni kweli? Si ni kweli? Na umekuja ukijijaza, ukijua uko na imani. Haleluya. Uko na imani, ninaenda kuomba, ninaenda kuimba, nimebeba sadaka yangu, nimebeba kila kitu ambacho vile ambavyo umetembea. Na mbele za uwepo wa Mungu, viwango ambavyo Bwana ameviweka kwa ajili ya kila mmoja wetu. Maana yeye ndiye anayetujalia kiwango ama vipimo. Kila mmoja wetu hapa ako na kipimo chake cha neema kulingana na imani ambayo Bwana amekupa. Hauwezi kufanya kitu kama mwingine yule anavyoweza kufanya. So kile ambacho tunalo ama agizo ambalo tunalo kwetu ni sisi kujipeana. Haleluya. Kujipeana maana yake kabla haujaweka hata sadaka mfukoni. Amen. Kabla haujachukua katika rasilimali, na wala maandiko yanasema umheshimu Mungu pamoja na rasilimali. Haleluya. Baba, unapomheshimu Mungu, unapokiri kumheshimu Mungu, hebu na mali yako ijue ya kwamba you as the controller, wewe kama kiongozi wa yote yaliyo katika makao yako yanastahili kujisalimisha chini ya Mungu. Pesa zako zijue mlango wa pesa hizo kutoka ni Mungu. Watoto wako wajue milango yetu ya kuingia na kutoka ni Mungu. Ng'ombe zako wajue ushirikishe Mungu. Hili halitokani na matendo ya nje tu, hapana. Ndio maana maandiko yanasema na mwenye haki ataishi, na asipokuwa na imani moyo wa Mungu haufanyi nini? Wangapi tunaelewa? Ila mtu ana hebu sema kwa uaminifu. Wangapi tunaelewa? Wangapi hawashiki vita?
Wangapi hawajui wako wapi? Naomba imani ya kila mmoja wetu na macho ya kila mmoja wetu yaweze kufumbuka. Amen. Kwa hivyo unapochukua hatua ya kusikia, unaingiza Mungu ndani mwa maisha yako. Hebu niseme hivi, maombi. Haleluya. Sema maombi. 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 Amasayo. Maombi huwa yanapeana shida zetu kwa Mungu. Mungu, hiki ndio hii. Mungu, mtoto ndio hii. Mungu, pesa ndio hii. Mungu, mgongo unauma. Mungu, njaa inaniuma. Tunapeana mambo yetu kwa nani? Lakini imani humleta Mungu katika maisha yetu. Kuna utofauti wa hizo sehemu ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kiwango kwamba mtu ambaye uko na imani uko sawa na vile mwandishi wa Zaburi 139 alisema, Bwana wewe umepepeta. Haleluya. Umepepeta kabisa. Yaani hakuna mahali ambapo akiangalia huku na huku ni kana kwamba Mungu alisahau kuangalia sehemu fulani katika maisha yake. Umepepeta kwenda kwangu na kurudi kwangu, kulala kwangu na kuketi kwangu. Wewe unajua mawazo yangu yote, hamna neno hata kinywani mwangu usilolijua. Mungu unanijua vizuri. Haleluya. Maana niko mbele zako. Na ndivyo neno ambalo mtumishi wa Mungu amesema hapo, ya kwamba ukijiachilia uchi mbele za Mungu Baba. Haleluya. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Ukijiachia nini? Wazi mbele za kiti cha enzi cha Mungu Baba. Hauwi mtu wa kusita sita. Hauwi mtu wa kubabaika. Hauwi mtu wa kupiga hesabu ya mambo mangapi yaliyo kando yako hatari, ukaanza kujifungulia barabara ya wewe kukimbilia. Andiko la kwanza katika ibada ya siku ya leo ilikuwa Zaburi ngapi? Ilikuwa Zaburi ngapi? 120? 25 or 23? 25. Ilikuwa Zaburi 125. Bwana Yesu asifiwe. Ilisema namna gani? 1, 2, 3. Enda kwa utaratibu. Hata mwandishi kuandika hivyo alikuwa anaweka koma, anaweka apostrophe, anaweka stress. Haleluya. 1, 2, 3. Ni kama hawafanyi nini? Hawafanyi nini? Ndio sababu wakati mmoja tukisoma hapa tulisema hivi, ukilisoma neno la Mungu lisome katika ufunuo, usilisome kihistoria. Ukilisoma kihistoria unaenda nalo ni kama maji ambayo hayana nini? Ukingo, ama hayana mahali pa kupulizia. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Unafananishwa na mlima Sayuni. Mlima Sayuni ni nini? Hello? Kanisa tuchangamke. Sijafikia kurukaruka. Mlima Sayuni mama. Haleluya. Kwa sababu mlima Sayuni. Hello. Mare. Mlima Sayuni unaelewa ni nini? Anyway, nisiende kwa mtindo huo. Nibadilishe tone. Haleluya. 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 Inazungumzia kujua upambano wa imani. Na ukilifuata hili somo polepole
utaweza kujijua kama unaamini ama uko chini ya kifuniko cha neema kwa muda. Naweza kujua imani yako ama unaweza kujua hali yako ya kusonga kwako ama mtembeo wako na Mungu. Biblia inasema kwamba mengi ni majaribu ya watakatifu, lakini pamoja na hayo yote Mungu huwafanyia namna gani? Huwaokoa nayo yote. Zaburi ngapi? Haleluya. Zaburi mlango wapi? Bishop. Psalms. Homework, si ndio? Using'ang'ane kufunua, wacha tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, wakati ambao unachukua muda wako mzuri wa kuwa na uhusiano wako na Mungu wa karibu tena wa ndani, unatafuta kila wakati kusonga vilindini kama vile ambavyo ninaamini hapa mmezoeshwa na ni msingi wa kuweza kumtafuta Mungu kwa bidii. Haleluya. Amen. Unamtafuta Mungu kwa nini? Kwa bidii. Nataka uelewe haya mambo mawili na nitayanena kwa njia rahisi tu. Tafadhali, wacha ukaweze kupoteza vitu vingine vyovyote vile. Huenda neema inaweza kusaidia ukaweza kuvimbisha. Haleluya. Lakini usipoteze hiki kitu kinachoitwa imani. Usipoteze hiki kitu kinachoitwa nini? Imani. Ule udhabiti. Unaona kule kukiri ulikokiri kwamba Yesu Kristo. Wangapi wamebatizwa hapa? Haleluya. Wangapi wametahiriwa tohara ya imani? Wamezaliwa uzaliwa wa pili. Amen. Haleluya. Unakumbuka maneno uliyosema? Wewe. Unakumbuka maneno uliyokiri kwa kinywa chako? Na unajua hayo ndio maneno yanawindwa mpaka leo hii ili utofautishe ama uachanishe nayo. Safari na muda ambao umetembea katika wokovu wako wa imani, Shetani hana haja na vitu vingine. Ana haja na kitu kimoja tu, kule kukiri ulikokiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na nimekukaribisha na ni mwangu, Mungu mwenye enzi ulitawala. Hicho ndicho kitu kinachowindwa mpaka leo hii. Hicho unachostahili kupalilia, na kido umepewa hapa maarifa ya kukipalilia. Ujipeane kwa Mungu, uwe dhabihu iliyo hai. Dhabihu iliyo nini? Haleluya. Dhabihu iliyo nini? Na dhabihu inasongeshwa mbele za Mungu kila ibada inapofanyika. Mungu anapoangalia madhabahuni hatarajii kupata kiti kilicho bure. Umeangalia kiti chako kwa meza nzuri. Haleluya. Amen. Tuko katika meza ya chakula cha ufalme. Amen. Na ninapohubiri ama ninapofundisha mambo haya, tafadhali angalia katika maisha yako ya kila siku. Mlijifunza last week na nimesikia mzee akirikapu ya kwamba mlifikia kiwango cha kusema makundi ambayo yamechanganyika. Unaweza kukosa kundi la watu ambao limekuchanganya na watu wengine, na wewe mwenyewe ndani mwako ukawa uko na makundi ya vitu ambavyo vimechanganyika, vinavyokufanya kila kitu ama kila wakati unapojaribu kuinuka, unainuka wakati uko ndani ya ibada hii. Haleluya. Amen. Unainuka wakati uko ndani ya ndio response ambayo itaanza kuchochea usingizi. Mambo najua mimi nikikupona kaa tu chini. Napenda kusema na watu ambao wananisikiza, wananielewa. Nasikia nikitoa chakula nachukua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nasema ni maisha yako ya kila siku yako na viwango ambavyo vitakufanya uwe katika mkono wa wana wa Israeli wanaoenda katika nchi ya ahadi. Soma Biblia ya Agano la Kale, lakini katika Ufunuo, ili yale waliotembea ndani katika maisha ya asili, wewe uyaishi katika imani. Maana tumewekwa kwa Mungu, tumeitwa kwa imani. Tumeitwa kwa nini? Sema kwa sauti, tumeitwa kwa nini? Sisi ni watoto wa Mungu. Kwa nini? Hatukustahili. Sisi tulikuwa watu wa mataifa. Nani angejua mnyore kama huyo atahubiri kingine? Ati pia anaongea juu ya Mungu. Ati anaita mbingu na watu wanapona. Nani? Huyo alikuwa ajulikane wapi? Kama wana wa Israeli wangelitunza yale maagano vizuri, sisi tulikuwa watu sahaulika. Lakini nashukuriwa. Sema asante Yesu, kwa sababu ya wale kuanguka kwao ulifanyika fursa ya wao na mimi kupata access ya kuitwa mtoto wa Mungu. Sasa uko na haki. Haujajifanya kuwa mwenye haki, lakini Kristo katika kujitoa kuwa dhabihu iliyo hai kwa Mungu akakufanya wewe kuwa haki ya Mungu. Sura yako haionekani mbele za Mungu, ila wewe uko mbele za Mungu kupitia sura ya Yesu. Yaani Mungu anapomwangalia mwana wake. Jina la Bwana litukuzwe sana. Mimi ambaye ni msinzi, muuaji, msherati, Yesu alisimama mbele yangu akasema, Bwana usinishike. Nishike kwa nyuma huko, uangalie huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ninapotoa sauti yangu inapita katika Yesu. Inapoweka mbele za Mungu, Yesu, Mungu anapoangalia anaona sura ya Yesu na anasema, kila kilicho ndani ya mwana wangu nimekikubali. Kwa sababu Biblia inasema, kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako. Sasa ukiwa hivyo, hiyo ndio position. Sasa omba kila unachotaka. Watu walio ndani ya Yesu Kristo hawaombangi vitu vilivyo nje ya Yesu Kristo. Hadi swali nimekuambia, maombi hupeana vitu kwa Mungu, lakini imani humleta Mungu ndani. Sasa wewe unapotembea, unatembea na Mungu. Haleluya. Wakati hata uko katika njia ambayo imeteleza, watu wanatembea wakianguka chini, wewe ukitembea, unatembea katika umakini, maana haujitegemei. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna experiences za maisha ambazo ziko reality, ambazo zinakupata. Wengine tunaziita majaribu, wengine tunaziita challenges, ziko katika maisha. What is the determinant of your stability? Katika kupita hayo mambo, establish the ground of your faith in Christ Jesus. Niwape ushuhuda kidogo tu katika mabano ambao ni my personal experience. Nilipomwamini Mungu, nilijikuta nikikiri damu ya Yesu na kukataa mambo ambayo hayahusiani na ibada za Mungu, ambazo hata na mimi nilijua zinafanyika ndani ya familia yangu. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa nikaonekana kitu kilicho tofauti na ukawaida wa familia hii. Juzi nimekumbwa na uzito mkubwa, ulisikia. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipopatwa na hilo pigo na mtoto wangu kufariki, kitu cha kwanza ambacho Bwana alitia ndani mwangu ni moyo wa kumtazama. Akasema, na kinywa changu kuwa makini kwamba hautamlaani Mungu katika tukio hili. Moyo wangu kuwa makini kwamba hautamkana Mungu katika tukio hili. Ni moto unawaka. Nyinyi naomba usitokee na mmoja wenu ambapo la jambo, moto umechoma. Haleluya. Ni moto unawaka. Niliona tanuru aliyotembea ndani, Shadraka, Meshaki na Abednego. Life.
mpaka hata wapendwa walio karibu unaotarajia kwamba wanaweza kuomba na wewe wanaanza kuona ni hili tu juzi umefungua kanisa kwa boma na hili linatokea. Inaonekana jamaa tuchunguze maneno yake tena. Haleluya. Umewahi fika mahali ambapo umeenda mpaka kotini, haki zote zimekufa kama Danieli. Historia ya Danieli ukisoma, Mungu atakusaidia. Yaani haki hana, kwamba wametengeneza mkataba wa wewe kuuawa ama vitu vyako kuondolewa. Hauna haki mahakamani, na imekuwa proved kwa sababu umekuwa kichwa ngumu. Unaliita jina la Mungu hata wakati umekatazwa kwamba hauliiti. Haleluya. Lakini moyo wako ungali umekataa, unasema dakika yangu ya mwisho, pumzi yangu ya mwisho itakufa na jina la Yesu. Niliposimama kati mtoto wangu amefariki katika hali ya ghafla, hali ya kiaibu, hali ambayo haikutarajiwa na sijawahi sikia mahali popote. Wazee wakaniita na kikao. Sema Bwana, sasa hapa tuweke Ukristo kando. Sema nasikiza. Haleluya. Ikifanyika hali hii tukijinyonga ghafla hivi, lazima tupite barabara hii. Sasa lazima tutafute manyasi. Yani manyasi ni nini kwa Kiswahili? Madawa ya kienyeji ambayo yana kusudi ya kumaliza tambiko. Wewe unasemaje? Kaongea sasa, mmeniuliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Amen. Ni nini hiki kinatafutwa ndani yangu? Haleluya. Amen. Ni nini hiki kinatafutwa ndani yangu? Mimi huwa nalikiri jina la Yesu. Eti namuhubiri Yesu. Sasa nataka nijulikane nimesimamia wapi. Mambo ni hatari, bahari imechafuka, kila mahali kumekaa kugumu, kila upande ukiangalia wanaangalia atasema ninatafanya nini hicho. Na hivyo nikajua pale ambapo nimekaa wananiangalia duniani na mbinguni pia wananiangalia. Sasa kura ya mwisho, the determining vote, iko ndani ya mkono wa nani? Na nikasema moyoni mwangu, nimekusudia kura yangu ni kwa debe la nani? Na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawaambia wazee, najua ninawaheshimu sana. Hilo sina siri. Hakuna siku nimefanya kiburi kwa hata mmoja wenu. Nafanya vile Paulo alivyowajibu Wayahudi. Hakuna siku hata moja nimevunja katiba zenu. Hakuna siku hata moja nimewaingilia katika habari zenu. Lakini kapaswa katika habari zinazopaswa imani na matukio kama haya, naomba mpe Mungu wangu nafasi. Maana hapa ninamsidia kumtukuza Mungu aliye hai, ambaye alinileta, aliyeniokoa, amenisababisha kuingia katika hatua hii. Hajanichukia, hajaniacha. Hakuna kitu kinafanyika hapa hata kimoja kwa huyu mtoto kwa sababu ya kufariki ambapo amefariki. Kaunishi. Kwa jina la Yesu Kristo nikanyamazisha kila misingi. Haleluya. Wajomba wa mtoto, unajua wangu kuja matanga, waliuliza mnatumika njia gani? Kawaambia kuna shida gani? Atitakana tukuje tusole, takana tukuje usiku tuchimbe kaburi tuzike usiku. Nikamwambia kwa nani? Ati si mjomba wetu. Nikamwambia basi kama ni hivyo msikuje. Lakini huko yenda nikatoa mtoto wangu mchana, mwacha tukalete wageti mpaka ndani ya boma. Atumemuzika vizuri na amelala, nafsi yake inapumzika. Leo hii ninaanza kuona ukuu wa nguvu za Mungu ulionipitisha katika moto huu. Haingekuwa rahisi kusimama nikahubiri jina la Yesu, nikawaambia wapendwa, mnapaswa kusimama kwa imani. Kama mimi ningelikana hiyo imani, ndiyo imani inayohitajika, imani ambayo kizazi chetu kinahitaji kisimame nayo. Kuna kitu utakutana nacho mpendwa, wacha nikuambie. Safari yako ya imani inapimwa katika viwango. Wengine wenu maji yamefika hapa, wengine wenu maji yamefika hapa. Mimi hili lilinipata sio la kwanza, yamenipata mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikutishi na kutia moyo na kutayarisha, ninakunoa. Haleluya. Wengine wengi, watu wengi wamerudi nyuma.
si kwa sababu walipenda kujiingiza katika dhambi. Walishindwa kusimamia msingi wa imani, kwa sababu umeishi maisha ya kutegemea maombi ya neema. Neema ipo kila wakati, tena haina ubaguzi. Inaweza kukufanyia kitu neema wewe, inaweza kufanyia kitu neema mpaka ufikirie unaamini, kumbe uko misi. Sikiliza, imani hufanyiwa utafiti wakati mambo yamechemka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wengi, watu wangapi waliponywa katika maandiko haya? Watu wangapi walifufuliwa katika haya maandiko? Ni watu wengi, watu wangapi? Hata wale 5,000 na ngapi waliokula na kukunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa walikula katika kunywa na ishara na miujiza ilifanyika, lakini wako wapi katika kumbukumbu? Kuna mambo tunapata kineema ambayo haiwezi kuhold ushuhuda wa Kristo ndani ya maisha yako. Iko siku usiposimama utaanguka na usahaulike kabisa. Lakini usikisimama kwa imani hautawahi sahaulika. Jina lako halitafutika. Impact ya uwepo wako katika familia yako haitariplesiwa na mtu mwingine. I wish somebody here akapokea nguvu hizo, akapokea uwezo huo, akasimama kwa msingi huo, hatatikisika. Soma hiyo Zaburi ya 125. Soma. Wakina nani hao? Sasa ondoa hilo neno wa, weka tu. Tumtumainio Bwana. Tumtumainiao Bwana. Haleluya. Ni kama mlima Sayuni. Tutakuwa kama mlima Sayuni. Hebu simama kwa miguu yako. Haleluya. Nasikia mambo yanachemka mahali hapa. Wangapi wanaaminia Mungu wakafanyike kama mlima Sayuni? Mlima Sayuni ni mlima ulio imara. Mlima Sayuni unapatikana, unajulikana, umeinuliwa juu, haujafichika chini. Mlima Sayuni ni mlima ambayo upepo mkali unapiga. Mlima Sayuni ni mlima ambayo kuna mafuriko yanaupiga, lakini umesimama, umeimarika, hautingiziki. Wanaomtumainia Bwana, ukimtumainia Baba, hata mchana leo, hata uchumi wa mbaya hautakutingiza. Umetafuka, hautakutingiza. Sema amina. Upepo, mawimbi yako ndugu, wengi hapa tukiuliza, hata dada yetu ameshuhudia hapa, amekuwa katika hali ya mtikisiko. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Anasema amina kabisa. Acheni Mungu aweza. Mungu hakuna utajiri wa uweza na nguvu za kimbinguni akaingia ndani mwenu kwa imani hii. Tunashukuru Mungu kwa vipawa na karama. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Jina la Bwana liinuliwe zaidi. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Mchana wa leo ninakuhimiza mpendwa, wakati wowote, mahali popote ulipo, mtumishi wa Mungu amewekwa hapa akuonyeshe Mungu anayetenda mambo, ili wewe umwamini huyo Mungu, ili wewe umtumainie huyo Mungu, ili wewe usimame ndani ya huyo Mungu, ukaona ufalme ndani ya huyo Mungu, ukaona ukuu ndani ya huyo Mungu, ukaona ushuhuda. Usitegemee neema kwa muda mrefu. Fungua masikio yako sasa, ukaribishe msingi huo imani, maana wenye imani ndio watakao kuwa na nguvu za kuteka miji. Wenye imani wanajua haki yao, hawabatishaki mambo. Wenye imani wanajua makao yao, hawapeani ruhusa ya kuchukua makao yao. Wenye imani wanajua chakula chao, hawakuli chochote. Wenye imani hawaamani chochote, wanajua mavazi yao, sababu wanajua wao ni vyombo vya utukufu wa Mungu. Wanaishi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hawaongei tu ovyo ovyo. Watu wa imani
wako na mijango ya Bwana katika vinywa vyao, wamepeana miili yao kwa Mungu. Hawaenendi saluni kwa ovyo ovyo tu, wakakaa na kuweka vitu ambavyo havienendi kiungu ndani mwao. Mambo haya mmeyachukua kama mambo ya kawaida, lakini yamedhuru misingi yenu ya imani. Badilisheni mawazo yenu, mpeni Mungu mawazo yenu, mpeni Mungu mawazo yenu, akatawale upate kukula mema ya nchi. Punguza sauti ya keyboard tafadhali. Allow God to have his full possession of your lives. That is when you will be crying for your kids. He will be able to hear and cover them. Hallelujah. Wakati mtamlilia Mungu kwa ajili ya shamba zenu, Bwana atawapa neema na ulinzi. Let me give you one thing that will always be a reminder in your life. Hapa Nairobi tumekutana hapa ndani. Tuko watu mnatoka katika familia mbalimbali, tofauti. Amini usiamini, iko siku utatoka hapa uende mahali kwingine, pengine mahali mtumishi kama huyo hayuko, ama hautampata wa aina yake. Utakuwa nani? Utakuwa nini kama hautatoka hapa ukiwa umeimarika katika imani ya kujua kucommand environment, kucommand matukio, kucommand mazingira, kucommand anga? Simama kwa imani, simama kwa imani, simama kwa imani. Mwambie Bwana, I am here purpose. Danieli mfano mzuri. Baada ya kuonekana kiwa mtu wa kupendeza, ikasemekana wapewe vyakula vya kipekee vya kifalme, lakini ni vyakula vilivyo na unajisi ndani. Biblia inaniambia Danieli alikusudia. Sema kukusudia. Kuwa muamini halisi lazima ukusudie. Hallelujah. Haiwezi kutokea kindoto. Yes. Hakuna siku utaota umeamini ukaamini. Yes. Imani ni lazima utakabiliana life. Yes. Utakabiliana na matokeo life. Yes. Utawakataza marafiki zako kwamba haushiriki matendo yao maovu life. Utaambia usenya ya kwamba hayo mavazi si ya bai life. Utaambia watu wa nyumbani, desturi zenu na mila zenu nilikwisha zihama, sitazishiriki life. Poteza kitu kingine chochote, lakini usipoteze imani. Hiyo ndio ngao ambayo umepewa, na hiyo ndio utumishi kwa Mungu kwako. Hicho ndicho kitu ambacho kijiwasilisha nacho mbele za Mungu. Anakubeba, anasema, mwanangu, unastahili kuwa juu. Mafuriko yanapokuja, Bwana anakuinua juu. Mafuriko yanapita chini, Bwana anakubeba juu. Bwana anakubeba juu. Yehova anakubeba juu. Hawani matendo wala anakuhifadhi. Yohana wa kwanza sura ya 5. Kama umeketi na una nafasi kusimama, mimi ninamaliza ujumbe huu. Yohana wa kwanza, barua ya Yohana wa kwanza sura ya 5. Soma aya ya 3 na ya 4 tafadhali. Yes. Kwa maana Yes. mtu huku ndiko kumpenda Mungu. Kwa maana barua ya kwanza ya Yohana. Barua ya kwanza ya Yohana mlango wa 5 mstari wa 3. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Huku ndiko kumpenda Mungu, Kwamba tuzishike amri zake. kwamba tuzishike amri zake. Wala amri zake si nzito. Jameni, amri za Mungu si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri sana. Kuna viumbe ama kuna vitu ambavyo vimezaliwa. Hata na sisi tumezaliwa. Yesu akamwambia Nikodemo, wewe ni mwalimu wa sheria. Pendo kuna kusoma, tumesoma. Tumezaliwa katika jamii za watu wasomi.
Wengi tunaweza kupimiwa katika viwango tofauti tofauti, lakini hapa kuna swala ambalo masomo hayawezi kukuqualify, utajiri hauwezi kukuqualify, umasikini hauwezi kukuhurumisha ukaingia katika daraja hii. Hii lazima uingie, lazima uingie mzima, lazima uingie na fahamu zako zote, lazima uingie kwa maamuzi kamili. Hii ndio kuzaliwa mara ya pili tunaopata kwa kumwamini Yesu, tunaopata kwa kumpokea Yesu na kukiri kwamba anaweza. Na sasa kila kilichozaliwa na Kristo huushinda ulimwengu, huushinda ulimwengu. Ndugu, huenda unang'ang'ana na dhambi aina fulani, huenda kuna matukio yanakulemea, huenda unatembea katika ushuhuda wa kujituliza, naangukanga nikiamuka na Yesu, naangukanga nikiamuka na Yesu. Hebu nimekupa hili neno katika ukumbusho, na nikaingia ndani mwako kwa ufunuo. Kila kilichozaliwa na Kristo, ya kwamba kama umezaliwa na Kristo, sasa ninakuchochea leo hii, simama katika hiyo kuzaliwa, ukakiri damu ya Yesu Kristo. Mwambie Bwana, ulinizaa katika kuzaliwa kwa mara ya pili, sio nikufe katika dhambi, bali nikarithi ufalme. Sio kwamba nipotee, bali nikaweze kuokolewa. Sio kwamba niishi kwa laana, bali niweze kuokolewa. Kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Maliza wa mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Yes. Na huku ndiko kushindako ulimwengu. Huku ndiko kushinda tu kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Hiyo imani yetu. Haleluya. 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 Kanisa, haleluya. Kuamini kwako ndiko ushindi ulio nao. Maana kila ambaye amemwamini Mungu amehamishwa kutoka katika mauti, ameingizwa kwenye uzima. Haleluya. Hewa unayopumua ni tofauti, mawazo yanayozunguruka ndani mwako ni tofauti. Haleluya. Hisia ulizo nazo ni tofauti, maazimio ulio nayo ni tofauti, mipango ulio nayo ni tofauti. Sababu yako haianzi na wewe, inaanza na Bwana. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Imani yako, imani ndani mwako ndio ufunguo, ndio silaha. Haleluya. Sasa unaweza kuona kama kwa kweli umeamini ama umetegemea neema. Maana sheria za Mungu si nzito, na imani tabia yake moja. Imani ina utiifu. Hauwezi kukiri kama unamwamini Kristo usipomtii. Narudia kusema hivi, hauwezi kuonyesha udhabiti wa imani yako ndani ya Kristo kama hauwezi kumtii. Kristo anasema maneno yenu yawe machache, uende rahisi wa kusikia kuliko kuongea, maana kuongea kwingi hakukosi dhambi ndani. Lakini wewe maneno 50 kwa sekunde 3, hata mtu akikwambia urudia uwezi, sababu umejipiga tifuri. Pata nafasi ya kurejea katika miguu ya Bwana, ukamwombe tafsiri kamili ya imani aliyokupa. Imani hii ni thawabu anayowapa mwanadamu mara moja tu. Kumwamini Mungu haumwamini mara mbili, unamwamini mara moja. Sasa hebu nikutie changamoto, wewe ambaye unakiri umemwamini Kristo. Haleluya. Na bado unapigwa challenge, bado ukivutwa na upepo wa ulimwengu unafuata, haujaanza kuiishia imani uliyokiri. Haleluya. Haujaanza kuishia imani uliyokiri. Maana neno linasema namna gani? Na mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Ataishi kwa imani. Kwa hivyo maisha yako ndani ya Mungu yanaanza wakati imani yako inalipuliwa, inaanza kufanya kazi. Labda utanisikia. People listen. You start living when your faith now is active.
You can stand and say, now God, I trust you for my marriage. I trust you for the works of my hands. I trust you for deliverance. I trust you for this, oh God. I trust you for this, oh God. Na kuaminia hili. Hali na mazingara yanasema haiwezekani, lakini hapa sitoke. Siendi bila direction yako. Siendi bila uwepo wako. Siendi bila wewe kuniagiza. Lord, I'm waiting upon you. Maana neno linasema wanaomtumainia Bwana watakuwa kama mlima Sayuni. Na Daudi akasema wote wanaomngojea Bwana watapewa nguvu mpya, watapaa juu kama tai, watapiga mbio wala hawatazimia. Hata vijana wadogo watazimia, wakikimbia watazimia. Walio wasomi pesa zao zitawaishia, lakini wamngojea Bwana. Na unajua hauwezi kuwa na utulivu wa kumngoja Bwana kama haumwamini. Challenge ndio hii. Usiende na mbio za dunia. Kaa miguuni pa Bwana kwa utulivu. Akina Abedi hawakuenda mbio. Walimwambia mfalme, tunakuheshimu ndio sababu tuko hapa mbele yako. Lakini jua hili. Hilo lenye umefanya haliingiani na imani yangu. Kwa hivyo sitalifuata na sitalitii. Iwapo kuna chochote ambacho umefanya ili kwamba kikatudhuru, basi wacha na kikatokee. Huyu Mungu tunayemwamini asipotuokoa, tuko wazi katika hilo, hatutainamia Mungu. Usiinamie Mungu wa tabia za dunia. Paulo aliwaambia Warumi, jamani, mmependa hali za mwili hizi, lakini nawasihi nyinyi ambao mmeamini, nyinyi ambao mmemkubali Kristo Yesu. Hapa Nairobi kule nyumbani kuna hii historia inasemekana. Kuna utofauti wa makanisa ya nyumbani na makanisa ya town. Huko nyumbani kuna madhehebu mengine, ukienda na nywele kama ya huyu dada huyu. Bwana Yesu asifiwe. Unasoma Biblia ama unaangalia, una text? Unaandika notes. God bless you. Kuna madhehebu mengine, Bishop umeona, ukienda na nywele kama huyu dada huyu. Haleluya. Naomba nikutumie. Ukienda na nywele aina hii, kuna madhehebu mengine nyumbani huko wanararua. Wanasema umeleta mfungo katika ibada. Bwana asifiwe sana. Sasa dada kama huyo akienda huko, hapo taabani, mtu asipompevusha mapema ataingia kwa ibada lakini atoka amekwasi. Bwana asifiwe. Asante sana. Haleluya. Lakini hapa Nairobi ukikuja kila style at your own will. Haleluya. Unaweza kuvaa vile umependa, unaweza kusuka vile umependa, unaweza kupaka makucha vile umependa, unaweza kukaa vile umependa, unaweza kula vile umependa, so long as you are a member. Yes. Si ninatoa matoleo, si dhabihu yangu inaingia, si fungu langu la 10 linakuja, si homse ninaenda, mimi ni mshirika. Na hapa na haki ya kudai ushirika wake wapi? What I'm talking about is much more far from what the ideologies can create in you. Kwa sababu hili limeweka utofauti hata bayana ya washirika wa dhehebu moja kama hili. Ndani mwenu kumechanganyikiwa, kila mmoja wako tu dunia yake. Chenye anajua ako na haki ya kudai maombi kutoka wapi? Kila mtu akiingia hapa, macho yake iko hapa. Sema juu yako nani? Sema. Niombea bosi, niombea bosi. Ni sawa. Haleluya. Utapokea kwa kiwango chake. Lakini masuala na imani, it is beyond him. Praise the name of the Lord. He has been put here ili akakuze misingi na mizizi yako ya imani ikomae. Na kisha baada ya kuwa na yeye, kuna neema. Kiwango cha neema kitakukalisha chini yake kwa muda. Baadaye utatoka. Wakati utaenda kule utakapokwenda, utaonyesha yale aliyokufundisha. Kama hauwezi kutii, akikufundisha, akikuelekeza, utakapokwenda, yale utaonyesha kule yatakuwa ni matusi kwake. Na wewe ulikuwa kanisani. Ulikuwa kanisa gani? Mungu tu wa neema asaidie huyo mtu siku moja akuje wapi? Hapa. Ya wewe ndio sura yako itaonekana vizuri. Kumbe wewe ni akumoja tu. Wakati mahubiri yanaendelea, mafundisho, wewe uko kwa ulimwengu yako.
Sasa ukitoka nje hauwezi kuonyesha matunda ya madhabahu ya imani. Hauwezi. Imani haiigwagwi. You cannot copy faith. No. Yes. Na imani is personal. Sema personal. Hakuna bwana atavaa mavazi ya imani ya bibi yake. No. Amen. Hakuna. Yes. Hakuna mtoto atakula matunda ya imani ya baba yake. No. Lazima ujigeneratie imani yako. Kwa sababu imani kazi yake ni kuzuia mishale. Na mishale sio bomu. Haleluya. Haleluya. Kazi yako zimeisha. Ndio. Ngoja baya. Acha nimalizie hii kwa ufupi. Imani kazi yake ni ngao. Haleluya. Ya mishale. Na kuna kitu kinaitwa mshale na kuna kitu kinaitwa kilipuzi ama mbogo. Hapa ndani vile tulivyo hivi. Mtu akitaka kumaliza kila mtu hapa anakuja na nini? Na kilipuzi. Haleluya. Kila mtu yetu sisi wote tunakufa fire. Lakini mshale. Haleluya. Mshale unafanya namna gani? Unalenga mtu mmoja. Mshale mmoja umelenga kila mtu. Mama, iko mishale imekulenga. Na ni wewe tu. Na ni wewe tu uwe ngao ya kukinga hiyo mishale. Ndiyo inayoitwa imani. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Paulo akawaandikia Waefeso katika Efeso 6. Na mkaweze kujikinga na ngao ya imani ambayo ni neno la Bwana. Ili mishale iwakayo moto kutoka katika muovu ibilisi. Mfanye namna gani? Muikinge. Na kuna mishale ambayo imelenga kila mtu kivyake. Hata kama umelala kwa kitanda kimoja, miili yenu imekusana namna hii, mshale ndugu, mshale wako ni wako tu. Utakuchomoa tu kwangu anguke huko pop, na mimi nibaki na shangaa yuko nini imefanyika. Kumbe mshale umekulea. You need to study God and let him dwell in you richly. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna mafuniko ama kuna kivuli ambacho ushirika huu kanisa hili limefanyika. Ni kivuli kwa kila mmoja wetu katika neema iliyo kubwa. Lakini imani ya kila mmoja wenu inakukinga na mishale ambayo imekulenga wewe. Na hili ndio kwangu kwamba lisikuje. Maana hata apostol kufunuliwa inaenda. Iko mishale itakukuta kwa sababu umesubaa. Haleluya. Bado unakula kama mtu wa mataifa. Unapiga story kama mtu wa mataifa. Haujui kutunza Mungu wako, unakanyaga wapi? Umeambiwa toka katikati ya watu waovu, wewe umekatalia. Ati si marafiki tu. Wao tunafanyanga tunao kazi. Wakati mishale inakuja, wewe utakimbia mpaka uweze kupita hata mlango ya kanisa. Mishale. Naomba Bwana kutie wewe akili yako ifunuliwe, pate kujua kwamba imani yako mwenyewe, imani yako mwenyewe itakupeleka Baba. Sema imani yangu. Imani yangu mwenyewe. Imani yangu mwenyewe itanipeleka kwa Baba. Sasa kuna watu mnapanga kutoroka ibada. Kuna watu mnapanga hata kukwepa kwa sababu haya yamekuwa magumu. Sio magumu na sio mazito. Unachostahili tu kufanya ni kukiri damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. Ukikiri damu ya Yesu Kristo si kwa maneno matupu, lakini fanya hivyo kwa akili na kwa moyo. Haleluya. Maana Biblia inayosema katika Yohana sura ya 4 mstari wa 24 kwamba Mungu ni roho. Mungu ni nani? Roho. Haleluya. Sote tunaamini hivyo.
Kwamba Mungu ni nini? Na kuna wale watu ambao huyo Mungu ambaye ni roho anatafuta. Anafanya namna gani? Na kitu ambacho kinatafutwa jamani, kiko wazi tu. Kitu ambacho kinatafutwa kinapatikana kwa urahisi. Haleluya. Why are you very cheap? Unapatikania kila kitu. Unapatikania kila ushirika. Unapatikania kila rafiki. Yaani tu atakwambia mtu bwana baba siwezi kwenda kwa kivyako kama utaki kuwa kama mimi imekuwa ngumu. Waambia tu mwanadada hiyo mabasi mimi siwezi fanya mabasi ya kimataifa ya ulimwengu. Wewe hiyo hayafai Mungu. Nimekuwa ngumu. Yaani hilo limekuwa ngumu. Haleluya. Ukataza tu mtu na hizi story tunapiga hazimtukuzi Mungu. Kuongea juu ya mwenzetu style hii si mzuri. Wacha tumuite, tumkalishe chini, tumwambie mambo haya na haya yanastahili utukufu wa Mungu. Imekuwa ngumu. Paka mnaanza kusaidiana kutoka kwa kidole mpaka kwa kichwa mnamwacha hangi. Paka mtu anashikwa na hiccup kwenye hapo. Kumbe nyinyi mmekaa kwa kamera na hamjui ulimwengu wa roho una record ukitransmit. Amen. Mtu anateseka. Wewe unafikiria shetani anafanya kazi kina namna gani? Umewahi kumwona shetani na maji? Orchestrations zinafanyikia huko na transmission inafanyika in the spiritual realm. Whatever you are doing everywhere, anywhere, it is transmitted in the spiritual realm. Please join. Hallelujah. Ungana katika ulimwengu wa roho na wale wanaomwamini Mungu. Uhesabike kama kina Ibrahimu, uhesabike kama kina Yakobo, uhesabike mnawasoma mkiwafurahia hata na kuita majina yao watoto wenu, lakini nyinyi wenyewe mmefarakana, mmechanganyikana. Tumechanganyikana kizazi ambacho kimemsahau Mungu. Halo? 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 Sasa madhehebu yamekuwa sasa ndio mavazi. Tumeimba hapa wewe. Amwendea Yesu akusafisha na kuosha damu ya kondoo. Eje neema yake yatumwagi. Sisi tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu. Hiyo damu itutakasayo. Sikia maneno iwe safi nyeupe. Haleluya. Tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Hapo unatoka hapa bado unarudia vitina. Mavazi ndio yameoshwa lakini tabia haijaoshwa. Acha nikwambie. Ufunuo wale unasema matendo ama mavazi meupe ndiyo matendo ya watakatifu. Haleluya. Haleluya. Akili isizubailie katika mavazi haya. Hata ukivaa kuhimu ni ushaile white kutoka juu mpaka chini, mpaka uvae na ingine kwa miguu iwe ni viatu, lakini tabia ndani imefarakana na Mungu, wewe ni mchafu. Mungu anatuita tumrudie, sio kwa mavazi ya nje. Ndio sababu Paulo aliwaambia, haleluya, usafi wenu usiwe kama vitu vya nje, lakini uwe utu wa ndani. Ukitakasa utu wa ndani, ukichochea imani yako kutokea ndani, utapata ujasiri wa kukabili dubu, utapata ujasiri wa kukabili Goliathi, utakuwa na ujasiri hata ukilala, wakati umeomba na wakati umelala, mwili wako umelindwa na malaika. Wakati majiti yanatokea, una uwezo wa kuyakonfront katika imani. Maana yake ni nini? Anga lako limelindwa na ukuu wa Mungu. Na hii inatokana na kwamba mavazi yako ambayo ndiyo matendo yako umeyafanyia shughuli. Msiwe watu wa kufanya mtumishi wa Mungu awe dobii yenu. Huyo hawezi kuwa dobii wa kuosha matendo yenu. Halo? Halo? Kwa nini nasema hivyo? Kuna wapendwa ambao wanajulikana vizuri sana. Hao katika ulimwengu na hata leo hii Kenya hii sasa inasemekana hilo ndio kanisa takatifu ambalo litaingia mbinguni bila hata gate pass. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia mavazi wanavaa vizuri. Kutoka wapi? Mpaka wapi? Ukimwangalia na mama mtakatifu. Akitembea unasema hapa kuna holy holy. Lakini kana yeye. Hebu weka sikio usikie kile anasema. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza kuroka mpaka hata uvunjike mguu.
Imani ninayokuhubiria leo hii ni ya kukugeuza mawazo. Haleluya. Uanze kumpa Mungu ndani mwa maisha yako nafasi kabisa. Atawale. Atawale. Atawale tu. Achia Yesu. Atawale. Atawale. Atawale tu. Achia Yesu. Atawale. Mawazo yako ndani ya moyo wako, achie Bwana atawale. Makao yako kule nyumbani,